maya maya xaafadadan ku imaanay maxaa waan ku soo lugayn karay gaari maxaan soo qaatay maya maya adig fiiri adigoo xishmeynaya oo ixtiraamaya oo gaariga cusub aan soo qaatay iyo labiska cusub aan soo qaatay iyo maaratay waqti badan aan soo geliyey gaariga uu imaano abaay guri waan ka xeshoon aniga maya adi horta maanta bis igu qaada bis liis aan ku baryaya maya waa ogahay adeen mar kalena waan ku imaana adi adduunka maanta bis maaha soo mogid bis waa habeen dambana adaan ku imaanaya caadi waay okay hay waay waa maasinta kowdhe soo dhaqsahe hataa jikada haddaa ku jirta hataa sidaada ku quruxsan tahay soo baxa waxbaa soo hagaajinana luuqi gurigaaga agtiisa aha haye soo dhaqsahe haye xaafadan oo dhan gabdhaha joogaan lug iyo wax lagu shukaansada wax la garanaya lagu shukaansadaa adiga maanta waxaa waaye sabras waa kaaga dhigay gaarigana kaaga dhigay carafta adduunka ka baxayso ha in badan ay dhahday maaratay gaarigan gaarigan kale dadka gaari oo tabal ay qaataan laakiin tabal ma qaadinay mi fahantay gaari ana aan leeyahay aa warshada ka soo qaatay so nataka sasa uende uangalie kama upate kuna watu labda wanafanya tabia mbaya ndani. Umeona watu wameingia ndani ama? Nilikuwa naona kitu kama hivyo eh. Watu umri gani aso? Ni vijana ama ni wazee? Ah, si wazee. Ni watu katikati hadi. Ili katikati? Wewe muende wewe. Wanafanya packaging? Eh. Yui gari design inaamkaamka hii. Yes, unaona vile inaamkaamka. Bas muende. Muende. Ngoja kwanza nipige picha. Ngoja. Sawa. Wewe. Iko fanya nini hapo ndani wewe? Eh? Mbona gari inainuka inuka hivi? Hakuna. Mbona umetoa jasho hivi? Eh? Unafanya nini hapo ndani? Hakuna kitu nafanya. Eh, na wewe iko na mrembo hapo? Ni sister yangu. Sister yako? Eh. Mbona mmesweti hivi? Mbona uko na jasho hivi? Joto. Joto tena? Eh. Joto. Umejifungia ndani mpaka vioo? Ametoka mbali. Ametoka mbali? Eh. Unakuja kujifungia hapa? Hapana, na Mbona una sita sita wewe? Wewe watchman. Watchman? Shuka, unaweza sikia watchman? Shuka. Pana. Shuka bana. Harakisha. Shuka ama nikuje. Shuka. Bana. Shuka. Wewe. Shuka haraka. Shuka. Chukaraka. Paf. Inyangarika wewe. Mbona wewe hapa ndani? Ana sita. Bano umesweti hivi? Kuna shida. Bano umesweti hivi? Ni sweti tu. Ni package hapa ndani? Hapana. Mnafanya package hapa ndani? Sorry. Yaani mnafanya mapenzi kwa barabara na gari? Sorry ndio kuzamani. Nakupatia pesa yako sorry. Nakupatia. Kitu kidogo. Unataka kuonga askari, si ndio? Unataka kuonga askari? Sasa nifanye nini? Uko na kichombaya? Ya. Wahana semeni sasa. Uko na ugonjwa wa BHT, si ndio? Uko na ugonjwa wa BHT. Unajua BHT ni nini? Ana sijui. Unajua BHT ni nini? Ah. Unajua BHT ni nini? Ni nini? Ni makosa. Unajua BHT ni nini? Ni makosa. Uko na ugonjwa wa BHT wewe. Ai, sorry afande sorry tafadhali. Kim sana kuna kitu maana afanya. Hakuna kitu amefanya? Eh, yeye sister yangu. Wahana semeni sinu leye. Yaani nyinyi mnafanya mapenzi kwa barabara? Una wivu vina mesweet? Ya. Na mbona mnalisha vitu? Mnalisha vitu? Nyinyi mko vijombaya nyinyi. Kwa barabara mapenzi?
barabara mapenzi. Sister, sister, ninasema sister. Mtajua mjui. Hapana, tusemee ndani, ngoja. Wewe, unasikiza stori zako. Tunasikizana. Okay. Tunani aje. Okay, kitu kidogo. Kitu kidogo. Hata kikubwa staki. Pompe kidogo. Hata kikubwa staki. Sikiza, hata kikubwa staki. Alo kiru. Unalo mhaa qasdana. Iko manyanga hapa, hapa kwa barabara. Adu mhaa. La wudire. Hapa makubotea. Unaona ukitoka hapa. Kaule junction. Kuna mafala wili anafanya mapenzi kwa barabara. Kwanza huko na ID. ID kama ni ID, uko na ID wewe? 14 years. 14 years. Na wewe unajibu 14 years. Usuri. Hii ni minor bana. Hii ni minor. Offense number 2. Hiyo ni offense number 1 kufanya mapenzi kwa barabara. Number 2 unafanya na students. Uko class? Class ha. Uko form? Form 1. Aje form 1. Mbona unamwangalia aje kuongea? Wewe ni bubu form 1 eh. Yeah. Ngoja gari kuje. No. Tutasemea ndani. Tutasemea pa. Taki story za sana kuja tusikizane. Hapana, hapana kuja tusikizane. Acha kwa. Kaacha kwa. Nini mnataka kufanya? Mnataka kufanya nini? Kuja kwanza. Nini mnaongea? Ni kutukizana pande. Kuzana nini? Kuna hata na insta. Unajua mama yake akona stress. Mama anajionga. Anajionga. Eh, mama yake akona mgonjwa. Hivyo unataka. Unataka. Yaani nataka uniwachie na wewe nikuachie kitu. Kitu gani? Yeah. Utawacha yeye. Yeah. Utawacha yeye. Utawacha yeye. Sawa. Utawacha yeye. Yes. Unalaa sijaje siwezi. Utawacha yeye. Hapana. Unaniachia yeye. Mimi hapa afande afande hicho. Unabaki na wewe. Fani sorry. Kidogo bana. Sasa kitu yako. Uko na Hii ni pia zinaweza nifikisha kwa station. Ipego sawa. Wewe afande. Wacha na hiyo gari. Acha hata nimepata ni watu najua. Acha tu. Acha ikae. Acha nao. Sasa. Hey. Sasa.